Polisi wakiongozwa na maafisa upelelezi wa kikosi cha wauaji wako katika siku yao ya tatu ya uchimbaji wa makaburi katika kijiji cha Shakahola, kaunti ya Kilifi. Siku ya Jumamosi miili 14 ilitolewa kutoka kwa makaburi 7 yenye kina kirefu na hivyo kufanya jumla ya miili iliyopatikana kufikia 21. Vifo vya wafuasi wa kanisa la Good News International linaloendeshwa na mchungaji Paul Mackenzie vinashukiwa kuwa vilitokana na mvungo uliokusudiwa kuwakatia tikiti ya kwenda mbinguni.